So guys, just to quickly summarize everything, our boy Steve, I think it's better if you pin your M-Pesa and your name. Mayau Dreamchesa alikuwa TikTok sensation, alikuwa anafanya videos, kila mtu akampenda, akapata contract ya kukuja Nairobi, akalipiwa ndege, akakuja, and then kukuja au watu vitu zikuenda vizuri, so hiyo tuyawache in the past. So moving forward, vitu zikuenda vile zilikuwa zimesemekana, so tufanyaje? Pin M-Pesa. Yeah, usiweke hii comment. Achana na Tuachane hii na divine comment. connection messages wenye wanataka. Please Yeah, guys, walisema hizi. contract rent italipwa miezi sita. Najua Ah. saizi labda umepata ma messages mbaya na uko na wasiwasi, but tutachukua step by step. Yeah, so unaweza tu So summarize the thing late you sleep. jina yako ya M-Pesa hapo na exactly. So amepin. Okay. So Maya, hiyo interview ya Jalango ukupata kitu hata? Nilipata 50 ya Na Odibet. ilikuwa imesemekana 100. 100 ilikuwa ya Notify. 50. 50 ilikuwa ya Odibet. Na ulipata hiyo 50 ya Odd bets yote. Aliniambia ata ako nayo nikitaka niende nichukue. Na umefanya any way to go and try and get it? No, bado sijaenda huko. But I Na talked to mbona him hata hujaficha ni jana. katika kutumia na M-Pesa? I just talked to him jana nikamwambia anisaidie where I can. Nilimwelezea what's going on na kila kitu, akaniambia he'll get back to me. Na Kisumu ulikuwa unafanya hasoli yako, hata kama ni 50 bob ulikuwa unapata, ilikuwa yako. Si sasa mtu akuitu kuja Nairobi, alafu unakuja Nairobi unakuwa stranded. Yeah, that's why I think I might just go back. Aya, usifikirie hivyo, usirudi manze, cause sisi Nairobi ndo tulikupenda na tulifurahi sana kusikia unakuja, na it's so sad that watu wenye wako involved wali decide kutake advantage of you juu walikuwa na fikiria ati hujui anything na utasign tu contract na we ni mshamba, na they took advantage of that because wanasemanga youth muhasol, youth mujitafutie, na wewe ulikuwa unafanya that same thing and still they used that and took advantage of you. Yeah, hata the Na manager kuna wasee called wanashika and talked to him. mabillboard, wanajiadvertise, wanapewa pesa ya free, but wewe ulikuwa unajitafutia yako na still haikuenda vile ilikuwa inatakiwa iende. Bells alisema aliuza bells. Ati Yesu Bezi ameuza kwa mambo ya bells. notify. Bezi Mambo ya kwa bells. notify. Nilizifungua Bells ilikuwa notify part more. of the notify. Hizo zilikuwa hazikuwa za notify, zilikuwa za JNBMB. JBNB ndio sasa kampani gani? Divine bado. Hapana, au wanaodili na mtushwa na ni kama Good Samaritan tu, ako na store ya kuuza bells. So Alikampa ulipewa, ya alimpatia tu bells. ulipokea? Ya alipokea, nikazifungua notify more. Ya hata kuna video aliposta kama nani, kama anazifungua, si ndio? Ukiwa huko notify, si ndio? Yeah. I saw that Na video. kwanza Natasha, unakumbuka Natasha, unakumbuka alifika Nairobi na kitu ya kwanza alifanya, alipelekwa Divine Collection kufanya advertisement. Alikuwa hapo Live, juu alifanya alifanya live that fashion day we saw it. presenter, hata ajekula hata ajefanya anything, hata kunywa maji, alikuwa tuwekwa hapo ana promote and we really loved your work and even hii situation ikishapita, unajua Wakenya wataongea kuhusu kitu 1 day 2 days alafu wasahau, but hata hii situation ikipita, kwa roho yako unajua you are a hard working man, you are looking to make your ends meet
And that should always be your motivation. I'll just go back to Kisumu. That's what I'll do. Juu sitaki kukosea mtu, sitaki nikosee Devin, cause au pia wamefanya pati yao, they have helped. Nikuwa wali provide pali nalala, mavazi But na wali food. provide kwa muda gani? Juu kikuwa siti nyingine na uyuko kwako, that's a different thing. Walisema wata provide miezi kadhaa. Walifanya hivyo? The 5-year deal, miki tunajua ni the 5-year deal wasn't there. 6 months the rent ya Alinur, it wasn't true. Mambo na trip ya kuenda Mombasa wasn't true. Mi niko hapa, I've been working. The only contract yenye niko nayo, of which mi sidhani kama nilisoma, ni a notify. That's the only contract that I have. Na usha communicate na Alinur kuso something that he said on his Instagram. No, the only person who tried to talk to him ni Divine. Mwenye Divine, mwenye sasa alinileta huku. Na alilenga your story. Juu that's the only person mwenye angeongea na yeye. Yeye alilenga kabisa. Juu mimi siwajui, maybe. So kubwai pata response. What? Uko hapa tarifons. No, kwa nijibu. Wow. He took my number na kwa nijibu. Arudi Kisumu aje. Hawa wenye nasema arudi Kisumu, arudi Kisumu. Like you guys, do you really understand what's up really? Mimi kitu najua ni hakuna contract na kwa nao. Hii hao yuko nao saizi hii ya 11K. Nani aliba hizo vitu za hao? Ni mimi nilibai. Na pesa yako ya mfuko? Hii pesa ni, kuna pesa ni patua 50,000. Na Devin Collision. Yapana, hiyo ni itumia kusupport watu wa home. Juu, wakati nikuja huku, now everyone was expecting, oh, nini, nini, plus. I said, yeah. I have a son. Mm-hmm. So, nilitumia yu 50 kusupport home na, vitu kidogo kidogo. Then 50 yenye sasa nilipatiwa na Notify Mall. Ndiyo nikatumia kubai vitu sasa kwa hao. Hey. Yeah. Hey. Hey. Wow. So until sasa. Until sasa venye the manager. Aliniuliza kama niko na contract or anything na Divine Collection. Nikaambia sijawahi sign contract yote na Divine tangu nikuje. Akaniambia hiyo ndio ataanza nayo. So mimi nini? Aliniambia tu nimpatie the list, the numbers za kila mtu mwenye amecall. Na wenye maybe naongea nao so far. Nikamuuliza what about ya notify, jo hapo tayari nilikuwa nimesaini. Akaambia hiyo niendelee tu nayo, ataanzia wenye sija communicate nao. Akasema ataanza na not na Devin Collection, jo hapo ndio nilikuwa nikiwork. So mimi nilikuwa tu open, nikamwambia ukweli venye iko, juu obviously singe feature anything, juu sikujua job itakuwa aje. Wewe ulikuwa tu umekuja juu uliona opportunity. Yeah. So mi kakumwambia, kaniambia ataongea, ataanza na Divine Collection na aongee na kila mtu mwenye mkua kupiga simu. Then jioni nikamuuliza how did it go, akanitumia rate card yenye akuwa ametengeneza. Akaambia amecommunicate na kila mtu. Hello, the only person mwenye ako serious ni Greenspan, na pia ako wasiwasi, akuwa sure. So meaning hadi nini ilikuwa part of it, Divine Collection kwa part of it. So hapo ndio nikaamua, sitamuongelesha yeye, niongee na Jalango. Ndio nikatumia Jalango message. Sikumpigia simu. Nikatumia Jalango message. Nikaongea naye, akanijibu, akanikamuelezea venye kwa, akaniuliza ninge anataka nataka nisaidiwe aje. Mimi nikamuelezea, mimi kikuja huku
venye niliona opportunity ime come through, nilikuja nikijua ita change maisha yangu na at least ni change life ya watu wa home. Akaniambia anaelewa na ataongea na ata get in, yani anisaidie. Then ilikuwa jana, sio tu ku communicate, leo niliona kwa Mombasa, so ndio nangoja atoke Mombasa kuje nijue way forward. That is kama atanisaidia, I see what to do. Yeah, kama aita kaudi sasa. For those wanasema atirudi Kisumu, ashafika Nairobi, ame rent nyumba, amenunua furniture, amestopisha hustle yake Kisumu, amejua amekuja Nairobi ku hustle kutafutia familia yake, and he already has a kid. So kurudi Kisumu pia nayo si ati ile option, yani number one option. So pia hapa tujaribu kuangalia what's the way forward, because so far everyone knows Mayau because of his TikTok. My boss mwenye tulikuwa Kisumu, sikuwa anafanya kazi yangu, nilikuwa nafanyia mtu. So when I shared with him, juu ni mtu mkubwa, mtu na heshima zake, he's a pastor by the way, na yeye ndio mostly nikiwa na issue huwa namwambia niombe na kila kitu. So nilijaribu kuongea naye jana, the only thing aliniambia ni niombe, na ikiwa ngumu sana juu ananijua mimi ni mtu niko weak, mi si ati niko strong sana kama wengine. At times tu inafikanga tu point unalia tu. Yeye kitu aliniambia ni naona napigiwa na Devine collection. Collection kama si Mayau. Yeah, you know what we are just trying to do here is alipo job amefanya. Si mtu akupromote biashara, unauza vitu una gain. All that hard work, umse amefika hata kwenda taxi ati kupumzika ati hotel. Unasafiringi, unafika, unaenda unapumzika, unaanza job kesho yake. Ya alifika hiyo hiyo siku. Napigiwa na Devine kidogo tu. Kupromote, ma photoshoot ndo hizo. Just pay to someone what they have rightfully earned. Devine wanajua. Yeah. Ah,